your son, current wife to Obina, for the next 4 weeks. Demo Facebook. Please appreciate her. Good evening. Good afternoon. Mko aje? Mbona mko dar? My name is Millicent Ayua. Kwa mtandao wananijua kama demo wa Facebook. Tangu niingie rasmi, mnaona na shine. Sasa hivi ukiangalia tofauti yangu na Diana B ni bahati tu. Leo nafurahia kukuwa brand ambassador wa Joy Millers. I'm so happy. Mungu awabariki. Lakini kweli mtandao inadanganya. Huyu msichana picha zake pale kwa Facebook. Eh, na bini mweusi. Au umenisichua. Sijai muona live. Ndio nimemuona leo. Hizo ni sine filter. Unazitumia vibaya. Si lazima utumie filter zote. Unaziumiza filter. Sasa, alright. Let's keep pushing it. Allow me to now invite our very own Kezia Waka. Good. And all the time. Yes, Msungu, hi. You are well. Thank you. Welcome to Kenya. Yes, Wakorino, we love you. Naitwa Karango wa Mulaya, and I'm privileged to be the only Mukulino who works for Joy Millers. Hata niwaambie Wakulino tunaenda bali. We are going for Kama Samiko. So, congratulations to us. Otoyo. Kama unataka kazi, uombe kazi pole pole. I won't be evil. Nama ya kusema tu uweko kwa hii team. Na hata sisi uja tuongeresha. Unaona kwa mahali demu wa Facebook ameka? So tunawapenda sana. Asante sana chairman. Our directors, I'm happy for working with you. Am I making sense? I'm happy. Unajua nimeambiwa na Samido niongee, na by the way, venye tu Samido amerealize tunaitwa hapa, akaanza kuandika. Na mimi nikamwambia kama Samido, unajua wewe unaweza ongea kizungu, usiandike mahali. Naye bahati akachukua ingine pale akaanza kuandika. Mimi nawaomba tu kwa heshima, kama mtajua mtaweza kuongea kizungu, hizo pepa mziache hapo, mkuje hapo, msimame hapa independently kwa raha ya familia. Asanteni. Our brand ambassadors are beautiful. Let's appreciate Karago. So ni wetu na pia ni wa Senator, but ni wetu kwa ujumla. Ni wetu kwa ujumla. Let's appreciate our very own Samido, the king of Mugithi. Na leo ndio mara ya kwanza amevaa suit ama mshamona na suit kabla? Mimi nimemzoea na uniform ya raha. Ladies and gentlemen, allow me to say all protocols observed. I greet you all. Good afternoon. My name is Samuel Mushoki Durango, also known as Samido. I'm a Kenyan artist. I sing in French. I'm so glad to be here today. And I must say I'm a proud brand ambassador and influencer for a super brand known as Raha Premium. Kwa raha ya familia. Thanks.
Huyu ni polisi wa kwanza nimesikia kiongea kizungu from top to bottom bila kukwama. Wacha nione ile alikuwa ameandika. I am go. Nimesoma tu the first line, I am go to beat your story. Nukomete second ya kizuna. Ati, five trends, they are the same people. Wanaweza wakaamue kuachana kabisa, kumbe wanazisomea kwa kitanda wakicheka. Ona huyu vile mefurahi. Please, welcome on stage one of the most successful couple, living couple in Kenya today. Greatest to have ever done it. Diana B and Bahati. Let's appreciate them for that. Bahati tena. Uko na yake Yes. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio anaongeanga kizungu kwa familia yetu. Wacha anze. Asante. Good afternoon everybody. All protocol observed. I hope you're all doing okay. It's a good day to be alive and it's a good day to witness this special day. And what I'd like to say is that I am very, very proud to be associated with Raha Premium. We've been brand ambassadors to this brand. We are now clocking 5 years and we've walked this journey together. And just to say this, I cook for my husband, ugali, with so much passion. And I market it with the same energy and same passion out here. I have gone far and wide to make sure that we paint the country Raha. We paint the country Kavagara. And right now, anywhere I go, some people will stop me and tell me, "Ay, Auntie Madu, Auntie Kavagara, iko wapi unga yetu?" And just to be associated with the best and to witness this amazing day that we are going to be awarded a super brand recognition by a global international company is quite humbling. It's very overwhelming in a good way. And all I can say is that we will continue to make sure that Raha Premium goes far and beyond. I am just happy to note also that we are in Middle East, Dubai, and very soon we're going to be getting to the UK, US, and all that. So also to the management team, thank you for supporting us, and just to make sure that we take this brand to the next level. Thank you very much. Sitaki kuongea kizungu, Samido asiniingililie. But it's record. Mimi nitasema mimi nimefurahia sana kuwa brand ambassador and I'm so proud to be part of the Raha Premium team. We were approached by Raha Premium like 5 years ago. And at that time, the director alitupea a very hard task. Alituambia sisi tuko Mount Kenya. And sisi hatutawaambia kitu mtafanya,
We want you to be you and take this maize flour national and international. Na kunanga kazi ngumu kama yenye client amekuachia, upange strategy, upange structure, and we are so happy, you know, that right now we can say for the last 4 or 5 years, Raha Premium has been a super brand. I believe super brand, you are solid. You came in solid, you know. We were a super brand, but we thank you for coming to confirm that Raha Premium is Kenya's number one. Hizo vitu zingine za ajabu ajabu huko nje, watu waache kutumia, wakuje wajaribu Raha Premium. Asante sana. Wacha kumvuruta wewe. Wacha nione yenye bahati alikuwa ameandika. Nitengeneze hii mic. Ameandika nini? I am Diana husband. Thank you. Is babies. Beautiful. The next year baby again. Ameandika hiyo ukiona? Oh, ndio hiyo hapa chini. Hashtag baby again. Before I invite our CEO, allow me to invite one gentleman that we forgot as our managing. If the other microphone is good, unaweza kunirudishia. Nadhani nimeigonga nika interrupt kitu, sio? Sawa. Allow me to invite someone that our managing director forgot to invite alipokuwa hapa juu, just for a second, aje tu. As a HOD, kama wale HODs wengine ambao walikuja. From the team that manages our packaging at Joy Millers at Kavagara, please allow me to invite on stage Eno, please, kidogo tu.